Yo, inakuwaje kwa mara nyingine, karibu tena hapa katika channel ya Jos Kenya Official, hapa ambapo tunakupatia kila trending stories kadri zinavyotukia. Na tunapozungumzia trending story sasa hivi wadau, yani umbea, tutazungumzia story kuhusiana na mwimbaji maarufu. Nadhani kama wewe ni mmoja wa wale ambao wana consume music humu nchini, basi utakuwa umepatana na ngoma yake Stivo Simple Boy aka Fresh Barida. Ninapozungumzia Fresh Barida, kumbuka ni slogan ambayo imekuwa ikitembea humu mjini baada tu ya Stivo Simple Boy kutokea na slogan hiyo. Lakini yote 9-10 ni kwamba hivi majuzi baada ya Stivo Simple Boy kuweza kurelease ngoma naye Hadasa na kuweza kutokea ma story kadhaa kwamba ameweza kuachana na ex girlfriend wake, baada ya tu kumeweza kutokea rumor sama kitu ambacho kwamba kipo mjini ni kuhusiana na story nzima kwamba atakuwa na release ngoma mpya. Hii ni baada tu ya hiki ama haka ka video kadogo kuweza kwenda mtandaoni. Nataka tuweze kukasikiza alafu tuweze kurudi tuweze kuzungumza mengi. Baada ya jambo hili kuweza kutokea ama baada ya kaka video kuweza kutokea, ina maana kwamba Stivo Simple Boy baada ya kuweza kupitia kwa management ambayo aliweza kuizungumzia na kusema kwamba ni management ambayo iliweza kumchukulia visivyo na kuweza kujaribu kuweza kumaliza ile ambayo inaaminika kwamba ni kipaji chake. Sasa baada ya Stivo Simple Boy kuweza kuingia katika management mpya, sasa ameonekana akiwa na vuma sana na kuweza kuahidi mafans wake kwamba anarudi na ngoma mpya. Je, unatarajia nini kutoka kwa Stivo Simple Boy? Tuzungumza pale katika comment section. Ni haya tuko sasa, hadi wakati mwingine tupatane kwa video ambayo inafuata.